Unajua kwamba William Ruto ni rais wa pili mkalenjini. Sindio? Yes. Tulikuwa na Kenyatta. Hakukuwa na mapinduzi wakati wa Kenyatta. Kulikuwa? Tumekuwa na Rais Moi kukuwa na majaribia ya mapinduzi. Sindio? Yes. Tukakuwa na Rais Kibaki. Hakuna majaribia ya mapinduzi. Sindio? Yes. Kukuwa na nani? Uhuru. Uhuru. Hakuna hata sekundi moja ya majaribia ya mapinduzi. Kwa nini huyu? Kwa nini Moi na Ruto? Eh? Umejiuliza hiyo maswali? Why? Why the bitterness that a Kalenjin is a president? Why? Why all of a sudden people have become so bitter because of a Kalenjin president? Unakumbuka kama nyinyi wadogo kidogo, kama unakumbuka wakati wa Moi. Moi aliteswa na kila mtu mpaka akakuwa dictator. Ikabidi. Ikabidi. Yes. Mnaelewa mreji? Mpaka ikabidi. It is not easy to be a Kalenjin president in this republic. It is not an easy thing. Sasa huyu alikuwa ameanza in private. Unajua sasa, unajua kuna maneno. Jamaa anafikiri ati kwa sababu yeye deputy, unajua kuna watu dunia hii ya serikali ambayo anaitwa NIS. NIS wanasikiliza mpaka president. Na unajua NIS nani? Tukiwa hapa unajua nani ndio NIS? Unajua? Hao watu wanasikiliza mpaka rais mwenyewe. Kwa sababu unajua mtu anaweza kuwa rais alafu kichwa anaharibika. He must be rescued from himself also. Naelewa? Sasa huyu jamaa in private conversations, yeye amekuwa akitamka, huyu William huyu ni one term president. Huyu ni one term president. Anapanga 2027 kumalizia. Na kuna mambo mengine pia anapanga ambayo sitaambia nyinyi hapa. Eh? Kutobala. Mimi rais ngalaji pongana jioni kaja. Eh? Sasa tukasema kama unapangia mtu yako mabaya ati one time shot, sasa wewe usikule half time. Ama ukiripangia na kupangia ama namna gani? So I want you to remember that statement I made, that it is only a Kalenjin president that has faced attempted coup. It has never happened to any other president. Na ndio maana tukasema kama sisi watu hapande msamehe hao wajumbe wenu wakifanya hiyo decision no make. Msione kwamba sisi no. Kwa sababu ya hii maneno mbaye na mtasikia Jumanne katika bunge. Maneno itatokea mingi zaidi. Naelewa? Hata hii msamaha, unajua nimeona jamaa leo ameomba msamaha. Msamaha ni ya Mwenyezi Mungu jamani. Batarorojile ile msamaha tena. Hai. Lakini na msamaha pia ikuje baada ya impeachment. Unaelewa? Baadaye yani tukisameana iwe mpaka tumeachana kwanza, kwa sababu